Mambo. Kwanza kiburi taweka kando, niposa tuanze mipango. Basi tupatane Friday. Kesha iko Friday. Okay, let's make it Saturday. Baby, study huwa that day. What about on a Sunday? No, Jumapili huwa church day. Basi lini tupatane? Pengine uje na mikanisani. No, she's a church girl. He's a bad boy. She's a church girl. Kwanza kiburi taweka kando, niposa tuanze mipango. Basi tupatane Friday. Kesha iko Friday. Okay, let's make it Saturday. Baby, study huwa that day. What about on a Sunday? No, Jumapili huwa church day. Basi lini tupatane? Pengine uje na mikanisani. No, she's a church girl. He's a bad boy.